naitwa Munene Anthony, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Mimi ni mzaliwa wa Githongori, Kiambu County. Sijui kama time imefika. Time ijafika. Nilimaliza leo. I was taking diploma in automotive engineering. Nikamaliza NEC leo. Sijaoa, lakini niko na watoto, natembea na wao kule niendako ndani ya miguu yangu. Bwana apewe sifa. Zaidi ya yote, si kuoa, sijaoa kwa sababu nimekataliwa, ni muda haijafika. So I think sina ex. Bwana apewe sifa. Zaidi ya yote hayo yanitii kiburi, ila nanyenyekea. Nafurahia sana kwa miongoni mwenu. Mungu awabariki, Mungu awatende mema. Bwana apewe sifa. Nilikuwa na serve kama chairperson Emini. Also, I'm the current chairperson Baringo County Technical Training Zone. Bwana apewe sifa. Kuna kikundi kinaitwa TCAF. Sijui mmeachwa wapi. Bwana apewe sifa. Your chair tulimwadi juzi. Na nimefurahishwa jinsi mnavyosifu. Bwana apewe sifa. Ningetaka nikioa mtoto wangu, mama ya mtoto ule ataoa mtoto wangu. Na mfunze jinsi ya kusifu hivyo. Bwana apewe sifa. Watu hapa mbele tupigie watu hapa pale nyuma makofi. Mumenifurahisha sana. Bwana apewe sifa. Do you know what? Sometimes it's good you see, even if at this particular time is a negative energy. When it is being transformed, yeah, wakati itaanza kutumika vizuri, it can transform our nation positively. Bwana apewe sifa. Sometimes it's not just kemealing people. Bwana apewe sifa. In fact, we did not came here to kukemea you. Bwana apewe sifa. Lakini tulikuja kukuambia kwamba you still have a chance. Bwana apewe sifa. We still have a chance to change our future. Bwana apewe sifa. We still have a chance to change our ways. Bwana apewe sifa. You know the Bible says what? Imagine Naomi akajiita Mara. Oh. Bwana apewe sifa. Praise the Lord. Yaani mtu alikuwa amebarikiwa, lakini akaanza kujilaani. Bwana apewe sifa. Some battles we are fighting, some situation we are fighting. Bwana apewe sifa. We contribute ourselves. Bwana apewe sifa. Until the moment tutaweka na tuseme nimekataa. Bwana apewe sifa. Utaona ni kana kwamba umelaaniwa. Bwana apewe sifa. Msichana hapana jipe stress ati umewaachwa, ati umeambiwa your shape inakaa lollipop. Bwana apewe sifa. At the beginning huyo kijana alipenda hiyo lollipop ndio akakukuchia. Bwana apewe sifa. Praise the living God. Kijana wewe hapana jichukia ati umeambiwa ati wasichana wanataka mtu wako na ndevu. Bwana apewe sifa. Praise the living God. Even if una ndevu, you can still do what? Do shabothi. Bwana apewe sifa. Sasa unajinyonga ati umewachwa na uko 23. Bwana apewe sifa. Na kukuachi hata pia ya kukuja kukuona alikuwa anakopa.
the living God. Na unajinyonga. Shame on you. Bwana apewe sifa. Unajichukia, sasa hutaki kutangamana na watu, ati ni kwa sababu wengine wanaongea na wanatembea na high heels and even they don't have a walking style. Bwana apewe sifa. Sasa unajipea stress, umelaani maisha yako. Bwana apewe sifa. Ni kwa sababu unalinganisha maisha yako na mwingine. Bwana apewe sifa. Na wewe Mungu amekupea miguu ya kutembea na flat shoes. Bwana apewe sifa. Furahia maisha na utaweza kumtumikia Mungu ukiwa na furaha. Bwana apewe sifa. The Bible says this. For whosoever is born of God shall overcome the world. And the victory that shall overcome the world is our faith. Bwana apewe sifa. Sio kwa sababu umezaliwa katika familia iko na pesa. Sio kwa sababu umezaliwa katika mlima. Bwana apewe sifa. Si tuliona mtu amezaliwa mlima lakini bado akatolewa kwa serikali. Bwana apewe sifa. Praise the living God. But whatsoever is born of God shall overcome the world. And the victory that shall overcome the world is our faith. Bwana apewe sifa. The victory that shall overcome the world is not big names, but is our faith. Bwana apewe sifa. The victory that shall overcome here in this institution is not makeup, is our faith. Bwana apewe sifa. Juzi nilikuwa mdogo, sikuwa najua perfume inapelekwa wapi na nilikuwa nanuka sana mimi. Bwana apewe sifa. Sasa nikajiambia na ujinga yangu ya kwamba nikipaka perfume kwa miguu haitanuka, na nikaenda shule. Bwana apewe sifa. Nilikuwa boarding school. Sasa nataka uimagine mchanganyiko ya perfume na miguu inanuka, ile inatoka hapo ni kinukisi. Bwana apewe sifa. And from that day nikalan, sometimes even if we try to preach ourselves, hata ingawa tunajaribu kujimake our lives to be perfect, without God, without involving the heart of the Lord, it is all in vain. Bwana apewe sifa. Praise the living God. And from that day nikajua siri ni mwosho moja. Bwana apewe sifa. Siri sio kujipaka perfume miguu. Siri ni kuoga miguu. Bwana apewe sifa. Siri sio kwenda ukitafuta kipenzi cha roho. Siri ni kujimaintain tutakutafuta. Bwana apewe sifa. Praise the living God. You know, the Bible says this. And now, Naomi, Bwana apewe sifa. Na ubaya mimi nikimaliza utadhani naanzanga. Watu wa mimi wananijua. Nikimaliza utadhani naanza. Bwana apewe sifa. Mimi singojeangi makofi. Na si ati niko preach, nimepreach vizuri. Ya kuambiwa keti. Bwana apewe sifa. My brother, fungua kitabu in the book of 1 Samuel. 1 Samuel 4:21. Bwana apewe sifa. The glory is back. Bwana apewe sifa. The Bible says, and she named the child Ichabod. Yes. The glory has departed from Israel because of the ark of God has been captured, and because of her father-in-law and her husband.
120. Ruth 120. I believe we have a microphone. So kindly msaidie na microphone. Wewe hapa na kanisa. Taanza kumwaga ute hapa. Nani mwingine amepata? Na neno linasema ya kwamba akamwambia msiite Naomi, niiteni Mara kwa sababu Mwenyezi Mungu amenitendea mambo machungu sana. Amen. Bwana ape sifa. Nikuite nani? Hapa na uzi Mara. Ama pia wewe unaitwa Mara. Okay. Sawa, umesoma vizuri. Mungu akubariki. I think because of that, before the end kesho, unitafuta ukunywe soda. Ama hapo kuna kanti? Iko. Haya, unitafuta ukunywe soda. Wewe ni mgeni? Si wa hapa? Uko na mtu unajua wa hapa? Sawa, mkuje wawili ni wanunulie soda. Huyu atakuonyesha kule zinanunuliwa. Haya, tuachane na hayo. Biblia inasema ya kwamba praise Jesus. Biblia inasema ya kwamba do not call me Naomi, call me Mara. Bwana apewe sifa. If you do ama iwapo unajua maana ya Mara, ni kwa sababu na believe ya kwamba wachungaji wamehubiria sana kuhusu neno hili. Mara inamaanisha vita. Bwana apewe sifa. Nalo jina Naomi linamaanisha sweet. Bwana apewe sifa. And tukasoma pia katika kitabu cha 1 Samuel 4:21. And she named the boy Ichabod, saying, the glory has departed from Israel, because the ark of the Lord had been captured, and her father-in-law and her husband has been killed. Bwana apewe sifa. I want you to underline the key words. You know, these people, wa kwanza ameita mtoto wake Ichabod. Ichabod. Bwana apewe sifa. Kumaanisha ya kwamba utukufu wa Mungu umetoka katika mji wa Israeli. Bwana apewe sifa. Naye wa pili akasema sasa sioni haja ya kuitwa Naomi, ambayo inamaanisha tamu, lakini nataka niitwe Mara, ambayo inamaanisha chungu. Bwana apewe sifa. But remember, these people sio vile wanasikia sauti kutoka kwa Mungu inavyowaita. Wao wanasikia ama wanaangalia wanaangalia hali inayowazunguka. Wanaona ya kwamba ni kana kwamba hakuna kitu chochote kizuri kinaweza toka hapa. Bwana apewe sifa. They forget. Mtoto huyu mama anasahau ya kwamba akiitwa my dear and my sweet and my banana and my potato, the only onion we have in Africa. Bwana apewe sifa. And on that day akaconceive na akapata kijana tu, sio kijana tu, kijana mzuri, kijana ambaye hakumpiga teke akiwa kwa tumbo, kijana ambaye hakumma akiwa kwa tumbo, lakini ni kwa sababu ya hali ambayo ameona ni kama hakuna tegemeo, anaona ya kwamba wacha nimuite Ichabod. Bwana apewe sifa. The glory has departed from Israel. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Naye Naomi anaona ya kwamba ni kwa sababu nimepoteza mume wangu, nimepoteza pia vijana wangu, sifai tena kuitwa Naomi, nafaa kuitwa Mara. Bwana apewe sifa. Do you know, sometimes
tunajiita majina yale Mungu anatuita, ila tunajiita majina depending on the situation we are. Bwana apewe sifa. Praise the living God. Tunajiita majina kulingana na pahali ambapo tumesimama. But it's my prayer that from today we shall not nickname ourselves names that will only decrease the grace from us. Bwana apewe sifa. Praise the living God. Hata hali ikiwa gumu namna gani, wanaotegemea Mungu, Bwana Yesu ndiye anayekuwa mchungaji wao na kamwe hawatapungukiwa. Bwana apewe sifa. I like the spirit of David. Praise the living God. David, even though aliona ya kwamba ni kana kwamba hatuko na uhusiano mwema na Mungu, anakuwa na hali ya kujua ya kwamba I cannot do on my own. Praise the living God. Na anasema ya kwamba hili mikononi kwa Bwana. Bwana apewe sifa. Hili mikononi kwa Bwana. My brothers and sisters, hili mikononi kwa Bwana. Praise the living God. Because the glory can only be retained and the glory can only be refunded back by Almighty God. Bwana apewe sifa. We don't need fundraising tuende tununue glory. Bwana apewe sifa. Hatuhitaji ya kwamba tuanze kuenda tukitoa atimatolesi so that we can buy back the glory. But we have been given freely by Almighty God. It's only a time of being discreet and patient for God to fulfill good work that He started in. Bwana apewe sifa. Hata uwe uko na haraka namna gani, hauwezi pachikwa mimba leo na uzae leo president. Hata akiwa ungojei, hata akiwa wewe ni wale hawangojeani. Bwana apewe sifa. Praise the living God. So there is things you must wait. Praise the living God. I like how God does, vile Mungu anavyofanya kazi. Mungu anatrain ya kwamba aliona ni vyema ni train Moses for 80 good years. 80. Sio 8. My brother, not 8 days. Ni kama wewe ushiki. Si siku 80. Si mihaka, si miezi. Ni kama hawa ndio wanashika. Unasikia nasema aje? Sio 9 wana mwingine. Ni kama wewe unashika. Bila umeshukwa, ni kama unashika. Umeshika ni miaka ngapi? 80. 8. Bwana apewe sifa. In a training ground. Bwana apewe sifa. In a training ground. Praise Jesus. Lakini mambo aliyoyafanya yalikuwa mambo makuu na hakutishwa. Bwana apewe sifa. Sometimes you have to be trained to live with president. Sometimes you have to be trained kuishi peke yako na upwekwe jangwani ili usikie sauti ya Mungu. Bwana apewe sifa. Shida yetu ni ya kwamba hatutaki kutulia katika jangwa. Tunataka tu tuende tuburudishwe na marafiki zetu. Bwana apewe sifa. Hatutaki kutulia tusikie sauti ya Mungu. Na hapa jangwani, hapa ndipo ambapo mambo mazuri yatafanya nini? Yatapatikana. Bwana apewe sifa. Do you know that handsome gentleman you have and that beautiful lady you have? Bwana
machozi ili umuone jinsi alivyo. Bwana apewe sifa. Wangepoteza tumaini na wangeona ya kwamba hakuna haja, haungekuwa mahala ulipo. Bwana apewe sifa. What I want to tell you, my brothers and my sisters, even if hali ikuwe namna gani, yes, hata hali ikuwe namna gani, usiitikie kujilaani. Bwana apewe sifa. Usiitikie kujidharau, usiitikie kujizusha katika darasa Mungu amekuweka. Ni kwa sababu it can take you years to go back to that level. Bwana apewe sifa. Uking'olewa meno leo, wenda uchafu, napigania, natumia hizi kwa sababu sisi ni vijana na pia hizo vitu tunaweza elewa haraka. Yes? Ukienda kupigania naitwa Anthony. Acha nijitumie. Ukienda kupigania Anthony, ung'olewe meno hizi za hapa bei, utabaki mangeni. Yaani na ujue hizo zikitolewa sasa, hadi ukiwekwa zingine, kuna kazi hazitafanya vizuri. Bwana apewe sifa. So it's a high time. You know the Bible says, love your neighbor as you love yourself. You cannot love Anthony if you don't love yourself. Bwana apewe sifa. Unaweza niambia niende nioge na wewe uogani? Bwana apewe sifa. So some things inaanzanga na wewe mwenyewe. Kujinaani na kujidharau inaanzanga na wewe mwenyewe, ili na sisi tuanze kukudharau. Bwana apewe sifa. Lakini ukisimama kama mtu shupavu, usimame katika nafasi yako ile Mungu amekuweka, hata tujaribu namna gani, ni kwa sababu Biblia inasema ya kwamba kazi ambayo Mungu alianzilisha ndiye atakayekuja kuikamilisha. Bwana apewe sifa. Don't demolish what God started in you. Bwana apewe sifa. Don't demolish the knowledge that God gave you. Don't demolish the beautifulness that God gave you. Bwana apewe sifa. Allow the Spirit of God to work in you. Haya, Kathy. Acha nisimame hapa. Huwezi jua unaweza kuja kama umeng'oka. Acha nisimame hapa. Takuta ninahubiria hapa huko chini ya viti. Semange ni Roho Mtakatifu na nikurusha. Bwana apewe sifa. Sasa tulikuwa wapi? Hapa. Don't demolish what God started in you. Bwana apewe sifa. Mzazi wako hakukutunza akijua hauna maisha mema. Mungu hajakuweka hapa akijua huna kazi. It is because of our laziness that we don't want to identify what God purposed us to do. Na tunaanza kulega. Bwana apewe sifa. But the moment we shall focus and the moment we shall remain firm in the Lord, God shall do wonders in us. Bwana apewe sifa. It's a high time, my brother. I usually tell, niko naambia, kwa sababu sasa sitawaambia tena. Niko naambia watu wa Emini walikuwa wananikuta ya kwamba it's a high time you allow God to use you. Bwana apewe sifa. That even revival can start within you. And even revival can start from you. Bwana apewe sifa. That God can use you not only to change Baringo, but also to change our nation. Not only our nation, but also the world. Bwana apewe sifa. It's a high time
technicals, we can produce faithful men ambao wataajiriwa wakapike, wale wamefanya catering, na hawataenda waanze kuchukua chakula za wenyewe, watu waende sherehe na wajashiba, ni wao wamepelekea watoto wao chakula. Bwana apewe sifa. Technicals we can produce. Watu watakao nikipeleka mrembo wangu wakati wa kuoa, hata mpaka makeup na madharau, niende nikichekelea hapo. Bwana apewe sifa. Atafanya kazi vizuri. Mtu ambaye akifanya calculation ya wiring, atafanya ambayo ni kazi safi. Bwana apewe sifa. Na mimi nikiwa hapa, sitaenda kudanganyana, sitaenda kudanganya ati gari yako imechoka mifupa, naanza kuitisha pesa ambazo hazifai. Wizi inaanzanga namna hiyo. Ambia mwenzako, komesha wizi. Haya, tuanze. Komesha wizi. Bwana apewe sifa. Hiyo ni wizi, si ujanja. Bwana apewe sifa. Praise Jesus. We want technicals, or it is my prayer that technical will produce secretaries ambao hata wafukuza wazazi wakiajiriwa na madharau. Wakiambia mbona kuna secretary wabaya wanatusiana watu ovyo, akiniondolee mkojo hapa kama alikuwa amekugotea. Bwana apewe sifa. But we want people that shall remain faithful in their task. Bwana apewe sifa. Praise the living God. It's a high time usijilani. Bwana apewe sifa. Let the glory of the Lord remain. Praise Jesus. It's a high time for the glory of the Lord to operate upon you. Ni kwa sababu utukufu wa Mungu ikitoka, hata ukuwe na figure 8 auonekanani. Hata nikuwe na ndevu sionekana. Bwana apewe sifa. There is one time kwa nimeenda kutembea bahari kwa shughuli. Ila hivi sasa kuna mimi mtu nilihurumia. Mimi sikwenda, nilienda huko. I think that story I've shared for Emily. Tukaenda Funky. And in that Funky, there was a certain lady I noticed. Nikaona ya kwamba huyo msichana, vijana wanazunguka lakini kama hawakucheki. Nikiangalia Lida iko sawa. Nikiangalia sura si mbaya vile, situlikuwa na mfano wa Mungu. Hakuna mtu mbaya. Hakuna mtu mbaya. So ni mzuri bado. Nikiangalia kiatu, enyewe alikuwa amevaa bata. Bwana pesa. Nikiangalia nywele, hakuwa nini? Hakuwa ameshuka kama huyu. Alikuwa amekata kama huyu. Hapana, hapo iko smart. Ndio hapo tunajuana. Tuwezi kutumia gozi. Bwana alikuwa amesimama kama umejipa rashiana.
inaonekana. Sasa ikakaa, sasa ni kama inavutana huku. Sasa hapo katikati ndio sasa nikaamua nimwende. Bwana pesa. Mimi nikamwendea. Lakini tukamaliza na nikaenda wapi? Shule. Yes, sijui kama alichekwa, but mimi kujifanya mwokozi nilichekwa. Vijana wakaanza kuniambia, walikuwa wanaita Pastor Kagas. Bwana apesi. Yaani kijana walikuwa wameita huyo msichana ati unajua nika upi kanono karao. Bwana apesi. So walikuwa wanasema ni Kagas. Meko. So mimi nilisafa kwa kwenda kujifanya mwokozi na nikapigiliwa Meko. Sasa turudi. 1 2 3 go. Nikaitwa Meko. Ndio mifano siwapendi. Bwana apewe sifa. But kuna kitu inafurahishanga moyo wangu. Ni kwa sababu sikujiona kama Kameko. Bwana apewe sifa. Sikujiona kama Kamguna. Sikujiita majina mengi. Nilizidi kujiita ya kwamba Anthony Mugenda Munene. That middle name inamaanisha harvester. Nilizidi kujiita I'm harvester of souls of men. Bwana apesi. Hata hali kuwe namna gani, hata uniknemiwe Zumbi, don't worry. Wewe na hiyo unaitwa Zumbi. Nenda kwa Yesu. Nenda kwa Yesu. Bwana apesi. Hata uitwe anakonda, vuta kwa Yesu. Bwana apesi. Hapana jichukia na kushika shingo. Hadi unakaa mtu mgonjwa, unaenda deliverance. Na hiyo inataka tu kofi moja mzuri. Kofi ya kilo ile inaweza straighten shingo. Because those sio shetani. Hiyo umejiwekele. So my brothers and my sister, it's a high time. Wewe mwangalizi sawa. Mwangalizi sawa kwa. Hadi anayeangalia sawa. Haya. Tena mwambie niwekee ka notice hapa. Nimebakisha dakika ngapi? Bwana apewe sifa. Sitaki kuwachokesha. Na angalia mtu wa sasa unanitolea chacha. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Hadi si chacha ungenitolea, ungenitafutia maji. Mimi nakunywa maji sauti inarudi. Usinichache. Sasa turudi hapa. It's a high time we maintain our glory. Bwana apewe sifa. The only thing that can make our glory to depart from us is sin. Bwana apewe sifa. Wakati tutakapoishi maisha matakatifu, utukufu wa Mungu utaishi pamoja nasi. Bwana apewe sifa. Haihitaji ukuwe na mambo mengi. Ile inahitaji first of all ukuwe na that righteousness, and the glory of the Lord will not depart from you. Bwana apewe sifa. The glory of the Lord will remain with you forever and ever. If you make peace with your God. Bwana apewe sifa. You can make peace with your lecturers. Lakini umalize course after 2 years. Sitakwambia usi make peace.
that many watasoma. Bwana apewe sifa. Watataka kuona maisha ambayo unayoishi. Bwana apewe sifa. You know, in this life we have two people. Watu ambao tunatamani tuende kwa nyayo zao, na watu ambao wamewekwa hapo ni funzo, onyo, usikue kama gekonyo. Bwana apewe sifa. Is you to choose whether unataka kuwa onyo ama unataka kuwa mfano. It depends on your choice. Bwana apewe sifa. We can pray here, lakini wacha nikwambie kitu moja. Some things is you to choose. Bwana apewe sifa. So it's a high time. Usiishi maisha mabaya, mwishowe uje ukajilaani. Mwishowe uje ukaona wewe ni mtu ambaye hafai. Na ni kwa sababu haukuitikia Roho Mtakatifu akuongoze. Nitakapokuwa na malizia maandiko matakatifu yananiarifu ya kwamba that if we pray according to my faith, I will hear you. And I will answer you. Bwana apewe sifa. Our God is so faithful that if we live and if we pray according to His will, He will hear us and He will answer us. Bwana apewe sifa. Inaweza kuwa ulijikuta ya kwamba unapitia magumu, lakini wacha nikwambie, if you will remain faithful unto the Lord and you intercede and you pray, God will hear you and atakujibu. Bwana apewe sifa. Imagine the only thing you need to do is just to present your prayers unto the Lord. Bwana apewe sifa. Bado maji haijamwagika, ukiona unapumua. Bwana apewe sifa. Ambia mwenzako bado maji haijamwagika, ukiona unapumua. Imagine na madansi ya Bwana apewe sifa. Ukiona unapumua, you still have time. Praise Jesus. Brethren, may Almighty God remember you. And it's my prayer that even though we shall walk through the valley, hatutalaani maisha yetu, hatutajiona watu bure. Bwana apewe sifa. Even though wengine wanaendanga bash after bash, even though wengine wanaendanga party after party, yes, even though wengine wanaendanga disco after disco, na wewe hadi hujui spelling ya party, hautajidharau. Bwana apewe sifa. Praise Jesus. Even if chakula ile umeenda hoteli ukapelekwa, even if ni dinner na tour, ulipelekwa ya wanjoni, ukanunuliwa maharagwe na hiyo siku huku dozi, you will still love yourself. Bwana apewe sifa. Because sio maharagwe ama chakula chako inaweza define your life. It what comes from you. Bwana apewe sifa. It's a high time tuitikie mtu wetu wa ndani akaweze kukua. Bwana apewe sifa. Nataka tusimame. There is this song ambayo inasema sema nami. Praise Jesus. It may be at some point ulijiita mara. It may be at some point uliita maisha yako ikapoda, ukaona nikana kwamba utukufu wa Mungu umetoka. But I want to tell you, Jesus came and Jesus was born so that He can come and redeem us, so that He can restore peace between us and God. Bwana apewe sifa. So sitaki upitishe maneno 20. Nataka uambie Mungu
do. Lord, I need your glory back. Lord, I will no longer ama sitajiita mara tena. Nimeitikia kuitwa Naomi. Bwana apewe sifa. It's all depend on you. Ukitaka tukuite mara, wewe good. Ukitaka maisha yako yaishi maisha ya mara, wewe good. But you have a chance, and a chance, I'm not the one, or I am not the person that is giving. Lakini ule ambaye anatupea this chance is Almighty. Sema I want us to take and we pray this prayer of faith, and we shall pray it in a unique way. Praise Jesus. Sometimes it needs courage for you to reform, or for you to come back to your senses. You know, just as the prodigal son, after he came
senses, akajua maisha haya ninayoyaishi si ya kuishiwa, si ya kuishi, sifai kuyaishi, ni kwa sababu nyumbani kwa baba yangu kuna mambo mengi. Nyumbani kwa Mungu kuna mambo mengi. It's happened to us to possess our inheritance. You know, God can promise, na Mungu anaweza kuwekea vitu, lakini itakugharimu wewe kuchukua hatua ya imani, kuchukua hatua ya kimawazo na kuamua and to take a step kuendea kile Mungu amekuwekea. Hold your neighbor. Make sure umeshika mwenzako mkono. Tunapoomba ombi la pamoja, shika mwenzako mkono. Bwana apewe sifa. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. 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 Wacha na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante kwa maana utukufu wako. Asante Yawe, kwa uhakika hakuna Mungu mwingine aliye na nguvu na uwezo na mamlaka kama yako Yawe. Tunalishukuru jina lako, tunasema ni asante kwa yale umetutendea Bwana. Tunasema ni asante kama take, oh my Father and my God. Jesus, when we look, we see your beautifulness, Jehovah, in everything that is surrounding us, oh Jehovah. Receive all the glory and all the honor because of our lives, in the mighty name of Jesus. Baba, tunashukuru kwa ajili ya maisha yetu Bwana. Bwana, tunaomba katika jina la Yesu Kristo ukaweze kutusamehe pahali na ambapo Jehova tulivunjika moyo na tukajiita majina ambayo ni ya kujilaani, majina ambayo Bwana ni ya kujikosea heshima, na pia majina ambayo ni ya kujidharau kwa kuona ni kana kwamba hatukuwa na tegemeo. Bwana, ninakuomba ukaweze kutupa urejesho utokao juu mbinguni katika jina la Yesu Kristo. My Father and my God, there is one thing we cannot hide from us, O Lord. Sometimes we can fake smiles, sometimes we can fake laughter, sometimes we can fake lives, but my Lord and my Father, unatujua mpaka maisha yetu ya sirini Bwana. Oh my Lord and my Father, I bring, oh Jesus, kila hitaji ambalo kila mmoja amesimamisha miongoni mwetu Bwana, na kuomba kama uishivyo juu mbinguni na kama uishivyo milele Bwana, itikia tu kukutana na hitaji la mioyo yetu na ukaweze kututimizia. My Lord and my Father, may you help us have a genuine smile in the mighty name of Jesus. My Lord and my Father, sometimes we face a lot of things, ati ya kwamba hata hatuwezi amini marafiki zetu atuambie yale tunayopitia. Ni kwa sababu watatucheka tu na watatutenga. Ila Bwana wa majeshi, tunakuletea kila hitaji la moyo wetu. Oh my Lord and my Father, Jehovah Nisi,
wacha tusije tukaharibika. My Lord and my Father, wengine wanajitayarisha kwenda manyumbani, wengine wanapotafakari kule wanakoenda Bwana, wanaona kule jinsi walivyowacha, wanaona ni kana kwamba hakuna tegemeo. Ila ninakuomba uwape nguvu, hata wale wanaofanya mitihani uwatie nguvu Jehova. Kuna wale Bwana wa majeshi wameoa, kuna wale Bwana wa majeshi familia Bwana iko na ugomvi, kuna wale wanapitia magumu, lakini tunapovaa nguo Bwana wa majeshi tunaonekana ni kana kwamba maisha yanaenda jinsi yafaavyo, lakini kuna yale tunapitia. Bwana, tunaomba ombi moja tu, kama jinsi ulituahidi katika maandiko yako matakatifu ya kwamba utatuachia Roho Mtakatifu awe mwalimu wetu Bwana, na awe pamoja nasi. May you give us strength to continue with this journey of salvation. My Lord and my Father, naombea brothers zangu na sisters zangu Bwana, ambao wameketi mahala hapa na ambao Bwana wa majeshi wamechanganyikiwa na maisha, wanashindwa nifanyeje, wanashindwa tutafanya namna gani, wanaona kila kitu kana kwamba Bwana wa majeshi is normal, wanaona kama kila kitu Bwana inawaendea jinsi ambavyo hawapendi. Wengine Jehova hata wakajiingiza katika ulaguzi wa madawa ya kulevya, ili hali hawakuwa wanapenda Bwana, walikuwa wanatafuta tu suluhisho la mawazo. Bwana wakumbuke, Bwana wakumbuke tu, Jehova wakumbuke. May you my Lord deliver their lives in the mighty name of Jesus. Wengine Bwana wa majeshi waliwachwa Jehova na waliokuwa wanawapenda, wengine waliachwa na their girlfriends and their boyfriends. Bwana wa majeshi wakakosa tegemeo la maisha na wakaona ya kwamba ni kana kwamba maisha hayana ladha Bwana, na kuomba ukaweze kuwasaidia ili wakaweze kujua ya kwamba ewe ndiwe muumba wa mbingu na ardhi, ewe ndiwe muumba wa watu Jehova, hata wale warembo bado hatujaona Bwana. Na kuomba wa majeshi ukaweze kuwapa kile wanachohitaji. Kumbuka walimu wetu, kumbuka wazazi wetu, kumbuka nchi yetu. My Lord and my Father, we pray Jehova, tutakapokuwa tunasoma Bwana wa majeshi, tunakuomba tukitoka nje, may you give us innovation, new innovation my Lord, that we shall better, ya kwamba Bwana wa majeshi hatutaenda kulegalega, hatutaenda kutumia madawa ya kulevya, hatutaenda kuwa watu watasoma na sisi akiona huyu alisoma na masomo hayajamsaidia. Bwana wa majeshi, sisi tutasaidika. Tumekataa kuiba that slogan that is our nation, in our nation, ya kwamba hakuna kazi. Ila Bwana wa majeshi tunaomba kazi ambazo utatupa na tulifanye kwa uaminifu. Tunaomba haya machache katika jina la Yesu. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi. Mungu awabariki na atende mema. Yes. Kila mtu amepata kiti.